Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wale viongozi tuko na wao, tendeni mema, nyinyi edeni zenu. Tendeni watu mema, tufanye kazi tukiogopa Mungu, kwa sababu yale yote tutayafanya tuyafanye kwa sababu ya utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo familia, mama alikuwa ametengeneza jina yake, ni wakati wenu. Na your moment now, it is to protect name. Ndio hawa watu wote unaona wamekuja hapa, ni kwa sababu wanaania, ni kwa sababu ya vile ile faida walipata kutoka kwa mama, kwa sababu ya huo uongozi mzuri. Wengi wako na makao, wengi wako na machaba, wengi wamesoma, wengi wako kwa vikao vikubwa sana, wengi wako kwa uongozi kwa sababu ya mashauri kutoka kwa mama yetu. Kwa hivyo it is the time we protect her name by giving her the respect, by you people keeping the unity and love among the siblings, all the siblings. Kwa hivyo Rob, wewe ni jukumu yako sasa kushikanisha familia, wakae na amani, wakae na upendo, and our prayer is that may God's grace and favor be upon you. Na kama vile CS alisema hapo bereni, mama wakati ule alikuweko, tulikuwa tunasema, na kuna kitu kimoja nilikuwa namhakikishia ya kwamba mimi kama mtoto wako, mimi kama kiongozi wa hii county, sitakubali hata kamwe nione familia kuna njia moja au ile ingine imesubuliwa na serikali ati kwa sababu mzee baba yetu Gigi Kariuki hayuko. Hata leo hii nataka kusimama mbele yenu, mbele ya kanisa, kumwambia kwamba so long as I'm the governor, so long as niko kwa uongozi, sitakubali hata baada ya mama kutoka duniani, sitakubali. I will protect all the rights, all haki yenu. Kama familia nitasimama na haki yenu. Kwa hivyo be assured of my total commitment. Aruliri weumiririe tuhamwe nawe. Hii mambo ya Laikipia ukiwaona hapa wako nyuma yako. Kwa hivyo hapa Laikipia si tunataka kukwambia kwamba wewe enda kule kwingine, enda Coast, enda Ukabani kwa wa cousins, enda kule kwingine. Kuku Laikipia wanakujua kwa sababu leo hii wanalala kwa sababu ya vile ulishagia mambo ya security katika Laikipia County. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Wewe tembea kwingine huku tuashie mimi Kenywa na wale wengine tuashie huku machinani, kwa sababu bado tunasikiliza ground. Tunasikiliza ground na tunajua ground inasema nini. Mimi nauliza viongozi, tafadhali, kwa ile muda umepewa kuhudumia wananchi, fanya kitu ambayo unaweza kumbuka naye. Gigi Kariuki will never be forgotten in this county. Kazi ya mashamba ya Laikipia West Company ambaye alifanya, many people here are beneficiaries ya huo mpango. Ukitembea barabara ya kutoka maili 7 kwenda Kinamba, hiyo barabara ilijengwa wakati ya Gigi. Ndio barabara haina pothole. Zile zimejengwa by other governments, imejaa mashimo. Ukienda Kinamba police station, ukuje hapa Lumuruti, these police stations were done by Gigi Kariuki. Mpaka yuko kiwanja ya ndege ambaye tunakuja kuanika ngano wakati tumevuna, si ndio? We remember Gigi Kariuki for what he did. Na mimi ndio nauliza hao viongozi wote wale tumepewa nafasi, fanyia wananchi kazi. Hapana fuata binadamu kama Mungu, unamwabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Ufanyie wananchi kazi na kazi yako itakuja kukumbukwa. I am a very proud leader nikija Laikipia. As a district officer in charge ya hii area, nililegesha usalama na nikafanya kazi ambaye inajulikana. As deputy president, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuongeza NPR katika Laikipia County. And today the people of Laikipia are enjoying peace. Na itaendelea kuwa namna hiyo. But I want leaders also to listen to the people. Listen to the people. Hao watu ya Laikipia West moderator walipenda Gigi Kariuki sana. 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 Lakini siku moja akatoka laini yao 1992. Akawacha kufuata Kibaki, akafuata Moi, akazama. Na alipendwa sana. Aliporudi kwa wananchi wakamrudi. Saa hii Governor Nerito Mureithi, hao watu ya Laikipia ni wale
Kato. Neo katio. Awa. You have not even done a quarter of what Gigi did. Lakini they punished him for not following where their heart is. Katiguo. Wacha tufuate wanai. These leaders know what they want to do. Mimi niseme chairman KRA, tafadhali. Wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali. Na tutalipa kodi. Lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji, inapatiwa mtu ya Soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi, ikuwe diverted, ipatiwe Soprano, Mr. Yesa, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. Na me, I want you to be careful because huyu Ruto atakuharibia record yako. Because wewe utasukuma watu kulipa kodi. People are very bitter wakiona hiyo kodi ikiwa misused. But they will not remember the person who is misusing. They will remember yule anachukua. So hata wewe you insist. Teo Ruto usimuogope kuwa kama mimi. Usimuogope. Umwambie wewe Ruto wewe. Hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi. Na kulehera atimia itobosho na noe. Ndegwa Muhoro, we are proud of you. As director of CID, your tenure never saw extrajudicial killing. You are our son and we are proud of you. We are proud of you because you are very professional. What we are seeing, moderator, if you allow me, because I'm here, I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa. Unaenda, munapiga mtu, munaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake, hako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana, hako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Sindio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow 4 documents as they work. The Constitution of Kenya, 2010. The Penal Code, Chapter 6.3 of the laws of Kenya. The Criminal Procedure Code, CPC, Cap 7.5. And the Evidence Act, Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie kuandikia karatasi. Si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. Kazi ya serikali ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Juzi niliona uchungu kwa sababu kijana ambaye hana makosa, mwalimu, alitolewa Homa Bay akaletwa mpaka Central Police Station na akauawa pale police station. Hilo ni jambo linavunja moyo sana kwa sababu sisi tulidhania maafisa wa usalama kazi yao ni kutulinda. Saa hile Laikipia tuna shida ya mambo ya usalama. Ukienda hapa Matigari watu wanauawa, ukienda Dhome watu wanapigwa wanauawa, ilhali serikali
ikiongozwa na ambaye tunafikiria angefanya kazi muhimu sana, Deputy IG ambaye anaitwa Eliud Langat. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Langat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu ambaye tunaita Omondi Kajwang. Hatutakubali sisi, tutakataa leo na hata milele. Nasema hivi kwa sababu Mheshimiwa Gigi Kariuki aliniambia Kenywa thirikari na igua no igua kahora, ni kazi yangu kukumbusha serikali